Bwana Bwajuzi wa mambo vipi? Leo nataka nikupeleke kwenye kisa cha kweli cha mzee mzima high class. Huyu jamaa alikuwa ni kiongozi wa msafara wa wawendaji za wanyama kule kwenye msitu mnene wenye baridi kali na barafu huko Marekani miaka ya 1820. Bwana, sasa maisha ya msitu hajawahi kuwa mepesi. Wakati wakiwa kwenye harakati zao, ghafla wanavamiwa na wenyeji wa eneo hilo, yaani Wahindi wekundu Alikala. Hawa jamaa hawakuwa wanataka mazungumzo, walitaka vichwa. Mapambano yalikuwa makali mno, mishale ilimwagika kinoma noma, yani kama mvua, na watu wengi wa timu ya Class wanapoteza maisha. Wale wachache wanaonusurika akiwemo Class na mwanae wa kambo anaitwa Hawk wanalazimika kukimbia na kuacha mali zao nyingi ili kuokoa roho zao. Hapa ndipo safari ya kuelekea kaburini inapoanza. Bwana, hii ni Chad the Storyteller. Jina langu naitwa Chad, the best presenter in town, mnyama OG. Bwana, sasa wakati bado wakitafuta njia kurudi kambini kwenye ngome yao, High Class anaamua kwenda mbele kidogo kuchunguza njia. Jamaa akiwa peke yake hajakaa sawa, kumbe ameingia hanga za dudu mkubwa wa msituni mwenye watoto wake. Noma, huyu mnyama anaitwa Bia. Bia ni mnyama mmoja katili sana, yani hana mazungumzo. Ile sini haitoki kichwani. Yule mdudu anamrukia Class na kuanza kumlalua kama kitambaa. Anamng'ata mgongo, anamvuta, anamtwanga chini na kumchana vibaya sana. Class anapambana kishujaa kwa kutumia kisu chake hadi anafanikiwa kumuua yule dudu, lakini naye pia anabaki hoi. Koo linachanika, mifupa imevunjika na damu inavuja kila mahali. Bwana, sasa wenzake wanamkuta akiwa hoi mahututi kabisa, hawezi hata kuongea. Kiongozi wa msafara Captain Henry anaongea na Class. Hawezi kutembea na kubeba mwili wake kwenye theluji, ni hatari kwa timu nzima. Hivyo anatoa ofa ya pesa kwa watu watakao kubali kubaki nyuma kumhudumia Class hadi afe, kisha wamzike kwa heshima. Bwana, sasa kuna hiyo ofa, wanatokea watu watatu ambao wao wamekubali kabisa kuweza kubaki na mshikaji. Watu watatu hao ni kijana mdogo ambaye anaitwa Bridge. Huyo jamaa Bridge atabaki pamoja na mwanae Class Hawk na jamaa mmoja mkatili na mwenye roho mbaya anaitwa John. Alikubali kubaki kwa ajili ya pesa tu, si kwa wema. Baada ya siku chache, John anaona Class hafi na yeye ana haraka ya kuondoka kabla ya Wahindi wekundu hawajawapata. Anamfuata Class akiwa kitandani, anaanza kumkaba koo ili afe. Bwana, muda ule mtoto wa Class anamfumania bwana John akiwa anamkaba koo babake na kutaka kumuua. Bwana, huyu jamaa Huki anaanza kupiga kelele kuomba msaada. Hawezi kuficha ukweli wa hii mambo, anaamua kumchoma kisu dogo kifuani mbele ya macho ya babake. Class anashuhudia mwanae pekee akichinjwa, lakini hawezi hata kusogeza kidole au kumlinda. John anamdanganya yule mtoto mwingine Brida kwamba maadui wamekuja. Wanamtupa Class kwenye shimo la kaburi na nusu wanamfukia kwa theluji akiwa mzima na kusepa zao. Bwana, sasa mimi na wewe inabidi tujiulize kwamba huyu Class alikufa. Tuendelee kuangalia hii ngoma. Thubutu wasila ya kuona mwanae ameuawa na roho ya kikatili. Mshikaji alitaka kulipa kisasi, inampa nguvu ya ajabu. Class anaanza kujivuta kutoka kwenye lile kaburi la theluji. Hana chakula, hana silaha, hawezi kutembea, mwili wake wote umejaa majeraha, yani oza. Noma. Hapa ndipo tunapoona maana halisi ya neno The Relevant. Bonge moja la movie. Mtu alirejea kutoka kwa wafu. Jamaa anaanza kutambaa kwenye theluji na kutumia mikono tu ili majeraha yake ya shingo yazidi kuoza, na anatumia baruti ya bunduki anayemwaga kwenye jeraha, kisha anaiwasha moto. Shwa! Maumivu ya kufanya vile ni makali kuliko kifo chenyewe, lakini anavumilia. Bwana, ili mshikaji asiweze kufa njaa, anaamua kula mizizi, anakula nyama mbichi ya mnyama aliyekufa, na hata wakati fulani anakunywa maji ya moto yaliyoganda. Siku moja akiwa bado anapambana, anavamiwa tena na wale Wahindi wekundu. Katika harakati za kukimbia akiwa juu ya farasi, anadondoka kutoka kwenye genge refu la mawe na kuanguka chini kabisa ya bonde. Farasi wake anakufa hapo hapo.
Sasa kutokana na baridi kali ya usiku inayoweza kugandisha damu, Class anafanya kitu ambacho hakuna mtu aliyetegemea. Anampasua yule farasi aliyekufa tumboni, anatoa matumbo, yani utumbo wote nje, kisha anaingia na kulala ndani ya tumbo la farasi ili kupata joto la kuishi usiku ule. Hii ni akili ya kipekee sana ya msitu. Yani ukitaka kusurvive kwenye msitu inabidi ufanye kitu chochote ili uweze kusurvive. Noma sana. Baada ya safari ndefu ya mateso, bwana Class anafanikiwa kufika karibu na ile ngome ya askari. Anatafutwa na kuokolewa na watu wa pale ngomeni ambao walikuwa hawamini macho yao. Kila mtu alijua Class alishakufa na kuzikwa kitambo. Sasa John aliposikia tu kwamba Class yupo hai na ameingia kambini, anajua shughuli imeisha na anapora pesa zote za captain na kukimbia msituni ili aweze kutoroka. Sasa Class akiwa bado hajawa na nguvu vizuri, anamwambia Kapteni Henry kuwa lazima amsake John kwa sababu si mtu kwamba alimwacha hafi, bali alimuua mwanaye Hawk. Kapteni Henry anaamua kuungana na Class na wawili hao wanaingia msituni kumsaka muuaji. Sasa walipoingia msituni, John anafanya mtego wa kumua Kapteni Henry na anafanikiwa. Sasa inabaki vita ya watu wawili, High Class dhidi ya John. Wanakutana uso kwa uso pembezoni mwa mto wenye barafu kubwa. Hapa pambano linakuwa la kufa na kupona. Hakuna cha bunduki tena, ni visu, shoka na ngumi za uso. John anamwambia Class, hata ukinilaani na kuninyonga haitamaanisha kuwa mwanao ataweza kufufuka. Kauli hiyo inamwongezea hasira Class na anamtwanga John vibaya sana na kumwacha oi akivuja damu. Sasa wakati Class anataka kupiga pigo la mwisho la kumuua John, anamwona kiongozi wa wale Wahindi wekundu akiwa upande wa pili wa mto. Class anakumbuka maneno ya rafiki mmoja wa kiasili aliyewahi kumwambia, kisasi kipo mikononi mwa Mungu. Class anaamua kutomuua John kwa mikono yake, badala yake anamvuta na tupa kwenye mto ambapo maji yanampeleka John upande wa wale Wahindi wekundu. Wale Wahindi wekundu wanamkamata John na kumchinja hapo hapo kwa ukatili. Unafikiri kwa nini wale Wahindi waliamua kumwacha High Class na kuweza kumuua John? Kwa sababu wakati mshikaji katika harakati za kwenda kujikomboa alimuona mwanamke mmoja akiwa amefungwa katika kambi ya watu wengine ambao walikuwa wana nia mbaya. So yule mwanamke, wale washikaji wakataka kumbaka yule mwanamke, na huyo mshikaji High Class katika kwenda kumtetea aliweza kumuokoa kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuchukua farasi, na yule mwanamke akaondoka na njia yake na nini. Sasa tunakuja kugundua kwamba kwa nini huyu jamaa waliweza kumwacha High Class ni kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni sehemu ya kundi la Wahindi wekundu. So yule mwanamke ilibidi aweze kuambia wale washirika wake kwamba huyu jamaa aliweza kunisaidia kipindi mimi nimetekwa, na ndio maana wale Wahindi waliamua kumuua John na wakamwacha High Class. Ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe alishtuka, kwa nini hao jamaa wameniacha wakati walikuwa wananiwinda kinoma noma. Hii ni bonge moja la movie inaishia hapo, huku tukimwona High Class akiwa amechoka na hana mwana, hana familia, lakini amemaliza kazi yake, kisasi kimekamilika. Huu ni thibitisho kwamba roho ya binadamu ina nguvu ya ajabu pale inapokutana kukata tamaa. Kama umependa simulizi hii, usisahau kugonga like, weka comment yako hapo chini, na kama unaitaka movie hii, ingia kwenye comment section pale, andika namba yako ya simu afu andika pale kwamba naitaka movie hii. Yani nenda kwenye comment section, weka namba yako ya WhatsApp ambayo inafanya kazi kwenye WhatsApp, then andika pale kwamba nahitaji movie. Mimi nitakutumia kwenye WhatsApp namba yako hii movie mwanzo mpaka mwisho bila malipo yoyote. Yani sisi hapa tuchaji pesa, sisi hapa ni kupata burudani.